Kwa heri!
naona nguvu inashuka, naona nguvu inashuka. Hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo inashuka. Kichwa kwa kizito, mwili uko mzito. Hiyo nguvu inatembea, inapita hiyo, inapita, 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 inapita. Unaachiliwa mwanangu, unaachiliwa. Unaenda kupata hatua kubwa. Hatua ambayo hakuna atakayeweza kufuatilia. Hakawa salama. Natamka neema ya Mungu. Sasa iwe pamoja nawe katika Kristo Yesu. Amen. Si kweli mlikonganishwa na kumbia. Tena tulikonganishwa na watu tuliwafanyia kazi. Tuliwasaidia wakati mwingine. Tuliwasaidia wakati ubarikiwa. Kuna mtu msaidia wakati ubarikiwa. Hakuona ulivyomsaidia. Sasa namuita Mungu asimame katika vita hii, akawa mwamuzi wa mwisho. Wakati kumeshakuwa giza, wakati wanadamu wamekata tamaa, wazazi pande zote wamekata tamaa, Mungu anaenda kufanya jambo jipya. Anaongelewa, aliwagonganisha. Anaongelewa. Naona maajabu, naona ulimwengu wa roho. Kuna vitu vinatimizwa, vinapigwa, vinapigwa. Kila ushirikina uliofanyika ya maombi, mwana wangu achiliwa. Mwana wangu alicha huzuni, mwana wangu alikuwa mzito, mwana wangu alicha wiki. Unaenda kupata amani ya ajabu. Aliyetia giza moyo wako anaachiwa. Pala kwa damu mtu kuchikiwa na mabosi, kimya. Ndio, ndio, ni huyu hapa. Eh, ndio mwanaume, wacheni. Wacheni sisi. Kweli. Kweli. Uli Kenya. Rudi. Rudi. Rudi Rombo. Mwache huyu. Nasema rudi Rombo, mwache huyu. Afanikiwa Arusha. Jia. Ni kweli. Ni kweli. Siondoki. Wala siharakishi. Nasema usiharakishi. Ondoka. Naona? Hawa hapo. Hawa hapo. Yes. Yes. Ondoka kisa usindizi ulani. Usikizo na kaka unawaza, siwa unawaza, ni wawo. Wanaondoka. Jesus. Kalani sasa. Kuchina Yesu. Kuchina Yesu. Na umandema jako. Una vita vya maisha. Una vita vya uzaliwa. Jesus. Kwaela. Kwaela. Mauti. Teka. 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 Hui mwanenge mesho kata. Hamesho kata. Anakiri Yesu. Anakiri Emmanuel. Anakiri Mungu pamoja naye. Dio. Dio. Dio giza. Haya giza. Haya giza. Lote. Lote. Wata. Noka. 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 Haya giza. Unawana umanga. Unawana umanga. Unakusotele. Wapu mwanga. Wapu mwanga Yesu. Wapu mwanga. Wapu mwanga. Unapita. Unapita mwanga wa Jehova. Niruo. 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 Uwesi. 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 Salama. Ondoka. Ondoka. Manamika jifungwe salama. Ondoka. Siku sake za kujifungwa. Ondoka. Siku sake za mtoto. Acha mtoto akuwe salama kubwa. Acha. Acha pepo. Acha pepo machetaneo. Hayo ya acha yote. Yote moto cha. Moto moto. Moto elia. Moto elia. Moto papa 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 papa. Bigo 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 bigo. Bigo ni kizazi. Kinyo ni nyonga umeshika nyonga. Una sanyonga sinaoma. Ichome viishi. Tuichome vyote. Hiva mani chome. Kwa heri. Kriya. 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 Kriya maumivu. Hayo hapo yote na kukushi. Wemzima. Wemzima. Mungu wana asira watoto wana teswa. Mungu wana asira mashetani wana teswa watoto wa Mungu. Wana teswa watoto wa Mungu. Mungu wana wachukia. Moto wapi juu yuko. Ndiyo. Ndiyo. Maumivu wakati mungu. Homa sisi zwaisha. Homa sisi zwaisha zile mpesa niti. Homa! Homa! Kipa na uso. Toka mwini.
Nipe mkono wako wa kulia. Basi tulia, nipe mkono wako wa kulia. Umeteseka, mweke maji. Tuonge polepole, tuonge polepole. Tuonge polepole. Sawa, ngoja nikwambie mwanangu. Ngoja nikwambie. Unaishi wapi mwanangu? Mimi nimetoka kwa kina. Basi ngoja tulia. Ngoja sasa tulia. Tukomeshe mateso yako. Kwa kuwa ukija madhabahu ya Mungu. Sasa tulia basi. Unaitwa nani jina lako? Naitwa Valeriani. Unaitwa? Valeriani. Kutoka wapi? Narafu na Eso. Ah, Eso. Narafu na. Ah. Ni mtoto wa ngapi kuzaliwa? Mtoto wa? Tano. Hebu tulia kidogo, jikaze. Jikaze, wewe ni mwanaume, jikaze. Jikaze. Tulia mwanangu. Umeshika kitu gani sasa? Mimi maliza chuo kikuu. Sasa hivi. Ndio, hakinatesekana. Ngoja kwanza, umesoma chuo? Ndio. Umesoma somo gani? Mimi ni mwalimu wa mathematics na ICT. Aha, ngoja sasa. Je, umesha apply mahali kazi? Nina apply ICT tu. Na ufanikiwe? Nilifanya interview moja wakasema watanipigia simu. Hawajapiga. Hawajapiga. Wapi kwingine? Niliomba PCC bila nikashindwa kwenda. Ah. Mpaka sasa hujaenda. Ulikosa nauli au nini? Nauli hapo mama alikuwa anaumwa. Kama anaumwa nyumbani. Je, huo muda wa maombi umeisha? Muda upi huo wa maombi? Yaani muda wa interview labda huo wa hiyo kazi. Na interview umeisha ila nimeomba. Jumatatu nilituma. Eh. Wa idara wa miaji ndio. Chuo cha constable. Eh. Ngoja tutulie nikwambie. Na nafungua mlango wako sasa hivi. Sikiliza, sio kesho. Now. Ngoja tusulie. Sasa nyamaza mwanangu. Nyamaza, nyamaza. Sikuwa una Mungu. Nipe mkono wa kulia. Basi tulia tu mwanangu. Sasa tulia. Amen, tulia sasa. Sio umekuja mwanangu au tukuache? Basi nipe mkono. Aya, nyamaza sasa. Basi nyamaza sasa. Usiwasemeshe tena, mimi ndiye nawasemesha. Jikaze, funga kinywa. Najua uchungu wa maumivu. Najua pia ni wewe ni mtu mzima sasa. Ni mtu mzima sasa. Na kuna maisha ambayo ulikoje ulipangu ya taki. Lakini kama unasukumwa kwa nguvu kayaishi. Lakini kukukome kanyaka ni madhabahu ya Mungu. Hayo maisha hauta yaishi. Hebu funika macho yako. Jikaza. Hebu sema Bwana Yesu. Na kushukuru. Na kushukuru. Hata kufika hapa. Hata kufika hapa. Ni neema. Ni neema. Ni neema. Kuna mambo mengi. Sema tena, kuna mambo mengi. Kuna mambo mengi. Na yasikia. Na yasikia. Na nimewaza mengi. Nimewaza mengi. Natamani atanife. Natamani atanife. Naishi ya nini? Naishi ya nini? Naishi kufanya nini? Naishi kufanya nini? Kama maisha ndio haya. Kama maisha ndio. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nimekuja kwako. Nimekuja kwangu. Uye wa mwisho. Uye wa mwisho. Alfa na Omega. Alfa na Omega. Nimekuja kwako. Nimekuja kwako. Niponye. Niponye. Niponye ufahamu wangu. Niponye ufahamu wangu. Niponye Baba. Baba. Yamkini. Yamkini. Ni shetani. Ni shetani. Ananichochea. Ananichochea. Ili nifike mbali. Ili nifike mbali. Niende babaya. Niende babaya. Nikajitupe hata shimoni. Nikajitupe hata shimoni. Nisione mama akiteseka. Nisione mama akiteseka. Nisione familia ikiteseka. Nisione familia ikiteseka. Mamangu naye anateseka sana. Nisione familia yangu inateseka. Familia yangu inateseka. Nimechoka. Kuyaona mateso haya. Lakini hakika nitarudi hapa. Nitarudi hapa. Kuja kumshukuru Mungu. Kuja kumshukuru Mungu. Nimetokea kazini. Nimetokea kazini. Nina sare ya kazini. Nina sare ya kazini. Ninayo sare ya kazini. Ninayo sare ya kazini. Nina shati la blue. Nina shati la blue. Shati hili. Shati hili. Ni sare ya kazini. Ni sare ya kazini. Nina suruali nyeusi. Nina suruali nyeusi. Hii ndio sare ya kazini kwangu. Hii ni sare ya kazini. Na baada ya kazi hii Nabaraka itakuja kazi kubwa zaidi. Itakuja kazi kubwa zaidi. Asante Bwana. Asante Bwana. Kuniponya mimi. Kuniponya mimi. Na kuahidi. Na kuahidi. Nitakufuata. Nitakufuata. Maisha yangu yote. Maisha yangu yote. Nilitafuta mtetezi. Nitafuta mtetezi. Sasa umekuwa mtetezi. Sasa umekuwa mtetezi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moyo wangu. Moyo wangu. Ufahamu wangu. Ufahamu wangu. Pokea kazi. Pokea kazi. Kwa jina la Yesu. Amen. Pokea kazi. Amen. Pokea kazi. Amen. Pokea neema. Pokea malitwa. Kwa jina la Yesu, jina lenye herufi nne, hilo jina liko
mbele ni kufungulia njia mahali pasipo na njia. Nitafanya kazi na uhamiaji. Nitafanya kazi na uhamiaji. Hallelujah. Nitafanya kazi na uhamiaji. Naona nguo za blue na suruali nyeusi. Jesus. Nakutengenezea position. Nakutengenezea mali. Nakutengenezea nafasi. Nakutengenezea nafasi kwa jina la Yesu. Nafasi, nafasi. Aone mtu, aone pale. Atoke mtu asafiri mtu. Aone pale. Amelegeza juu. Yule ni pale kesho chini. Kufi ya msalaba, kufi ya msalaba, kufi ya msalaba.